napenda sasa kualika gavana wa Mombasa 001 Hassan Ali Joho. Nyatike mambo. Wewe DJ nikikuja hapo na nekia chwaji ginundu. Iyo ya uswahili tu tunekea momba. Ingeni malo. Inge kama. Hatu nina kwa na jelena. Kadwa ni pinge kama. Nyatina tingeka. Nyatike mambo. Tusalimiane na mkono namna hii namna hii. Mimi nataka niwaulize tarehe 9 mwezi wa 8 rais wa 5 atakuwa Raila. Mimi niko na mambo machache ya kusema. Ya kwanza nataka kuongea na William Ruto. William Ruto, umetuma mapimbi wako jana. Waongee mambo ya kipimbi. Wacha nikuambie mimi leo. You will never be able kurushia lawama ambaye si Raila kwa Raila Odinga. Mimi nina habari kwa duru za kuaminika. Wakati mjadala wa kupeana bandari ulikuwa juu ya meza katika cabinet, William Ruto alinena that I as a deputy president support mambo ya kupeana bandari. Tunasikia hiyo? Nina habari kutoka duru za kuaminika kwamba mjadala ulivyokuwa katika cabinet, mazungumzo ya William Ruto, alisema kwamba yeye anaunga mkono kupeanwa kwa bandari ya Mombasa na bandari ya Lamu na ya Kisumu, si ndivyo? So William Ruto, nakwambia leo usikie, wewe na mapimbi wako, safari hii tutawafinya kwa wafinya. Safari hii tutawafinya kwa hawajasikia, tutawafinya. Raila Odinga hayuko katika serikali sahihi. Raila Odinga alishika mkono wa Uhuru Kenyatta kwa sababu ya amani na umoja wa taifa la Kenya, si namna hiyo? Raila Odinga has not been in government. Kama angekuwa serikali, si mimi niko hapo ningejua. Si mimi pia ningekuwa serikali. Mimi serikali niko naye Mombasa, ni serikali ya Mombasa County ODM huko Mombasa. Sijakuwa katika serikali. Lakini mwaka ujao, mwaka huu, tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10, mimi nitakuwa waziri wa ardhi. Kwa mara ya kwanza nitakuwa ndani ya serikali kamili, serikali ya Raila Amolo Odinga. Tumepatana mpaka hapo? Tumepatana. Mimi nataka niwaambie jambo lingine la muhimu zaidi. Mimi kule kwetu pwani Mombasa, nimeamua kwa hali na mali tutafanya inavyowezekana tupigie kura Raila Odinga 100%. Tumekubaliana? Yani we shall vote for Raila Amolo Odinga 100%. Tumekubaliana mpaka hapo? Nataka niulize watu wenye tike, mtapiga 100%? Mtapiga 100%? Hebu nionyesheni kwa mkono namna hii namna hii namna hii. Engine, I want to promise Baba here today that Mombasa, Kwale, Kilifi, Taita, Lamu, Tana River, mimi kama kiongozi wa ODM kutoka maeneo hayo nitaleta viti karibu vyote kutoka chama cha ODM. Nawauliza nyinyi hapa, nyinyi hapa mtafanya namna hiyo? Mtafanya namna hiyo? Ndio baba kalia kiti, akalia kiti na matako mbili. Si namna hiyo? Akaya akijua wako na jeshi, tumekubaliana hapo? Kwa hivyo tarehe 9 tutatoka sisi wote tupigie kura Raila Amolo Odinga. Mungu awabariki. Haya, asante sana mheshimiwa gavana Nyatike oye. Sasa tumebaki na wakubwa, lakini MCA 7 wako hapa.